Halo. Sema. Huyu jirani umetembea naye? Usiniulize maswali ya kipumbavu mimi. Jirani gani? Nakuuliza huyu jirani hapa chumba cha pili umetembea naye? Sijatembea naye. Maana namsikia ndani mume wake alikuwa anaongea. Oh, namloga huyo uliotembea naye sio nini na nini? Wewe acha masiara, ujue mimi nilifanya naye mara moja tu, upepo ulinipitia.